Problem is, you keep crying. Why are you a leader? Matuna works. Politics is life. I do side. We do our thing our own way. It doesn't matter. Nana tachukua. I am not supposed to criticize the government. I'm not supposed to put them on check. They have blocked the roads for me. I can't. Even though it's a public function. Ati ni vile wanakuja kusukumana na mimi. Mimi wasicheze na mimi. Mimi tutawaonyesha. The guy in charge of that roadblock told me very, very clearly that the president has said you cannot attend his function and therefore he's ordered that we block you from movement. Ferry, according to me, is a devout function and affects the lives of my people. I ought to have been there. His Excellency, who is the Commander-in-Chief, has all the prerogative to decide who comes into his function or not. Joho says that the ferry is a county government function. Mm-hmm. But he's doing nothing about it. Who told he's doing nothing about it? He's doing nothing. Who said that? It's the national government that is doing it. It is true. It is the national government that is doing it. Sasa, you remember when the kambi ilikuwa imefungwa? If at all ingekuwa inafanywa na county, si angekuwa alikuwa na many years kuifungwa. Wakati anakuja kujaribu kunifuata, si yeye kwanza akuje aambie watu yalikuwa ni amawatendea nini miaka yake hii. Nipatie hiyo chance afike alafu a respond. Hapana. I believe. Let me answer you. A public function for an elected leader doesn't need invitation. Shida yake ni kwa sababu anajua hakuna lolote ambaye ametenda. Stop before you go there. An elected leader does not need an invitation. The opposition, the only problem with them is that they do not understand the state protocol. You must be invited to a government function. Before Uhuru fights with Joe in public, he had the same problem in Turkana. Sometimes, don't fight the symptoms, fight the cause. You cannot tell me that every come governor on, is fighting. Yeah! Atakana kauli yake anaitoa baada kuwa amechuja. Si atoe kauli kwa sababu amejawa na hasira. The President of the Republic of Kenya is a national symbol. Whether you like him or you don't like him, as our national leader, you must respect him. They have told us you will not move. The president this is a nationalist, whether you like him or not. Yes. Now, as a nationalist, you stand on a podium and say, "Unanifuatwa kwa mimi bibi yako." Is it right? Yeah, I fight against that. Listen to me. Is it right? Listen, I sawa tumekubali sawa. The president of the Republic of Kenya is a national symbol. Whether you like him or you don't like him. As our national leader, you must respect him. They have told us we will not move out of this office. Paka rais aende, amamalize functions zake za Mombasa. Now, tell me, Joe, I'll disturb Uhuru Kenyatta. Wapi? How? How did Joe disturb? Uhuru mimi naweza kutolea kwa Facebook. Imeandikwa. Uhuru ni mtu mdogo sana. Aliyo point alitoa kitambo kidogo. Ambapo, Uhuru akilonjile footbridge. Iyo words kwa zisha semwa. Mbona hiyo siku alikubali Joe akuwe kwa hiyo presence na hiyo ni point yenye nilisema kitambo. Do not use ile mambo ya kitambo. The same Uhuru and Ruto, there are some dialogues wameongea contradicting each other before kwa pamoja, so we cannot use the same background. Joe hasema ataenda any event, so mbona ajifosa hiyo kwa sababu Uhuru ni mtu mdogo sana kwangu. No, usema ataenda haikumaanisha azuiwe akitaka kuenda. Hata nikwambie, so don't come. Mimi by the way, kama sikutaki kwa function yangu nitakufungia. Mahali naona Uhuru Kenyatta alikosea ni kusema ati Joho aache kumfuatafuata yeye si bibi yake. Juu sasa wanafuatanaga na Ruto, kwani Ruto ni bibi yake pia? Lakini hawe kumfungia njia wake mwanzo. Ako na freedom ya expression. Mimi hapa leo. Mimi alikuwa anaona uzuri, huwezi jua. By the way, Joho. Mimi alikuwa ameenda kumkaribisha, huwezi jua. Hakuna siku Joho ataisimama kwa platform after president, it's before. So Joho akisimama aseme hii mradi ni ya hivi na hivi na ni hivi na hivi, na watu wa coast usidanganywe, unaona? Then president akiamuka, a respond kwa hiyo vitu yamesema, aweke vitu clear. Mimi ukikuja kwa function nikuzuie, there's a truth that I'm hiding from you. Who was going to launch something that had nothing to do with the Jubilee government. That's what I'm that's saying. The ferry. Yeah. And he knew very well, if Joe attends this function, Joe atambia watu how things are, and itani finally kwe, like someone who is like, take advantage of other projects being done by other organizations, being credited to the Jubilee government.
problem ni. You keep crying. Mtanichagua. Oh, are you a leader? Matuna works. Politics is life. I do side. We do our thing our own way. Ukileta pesa na sisi tunanjaa tunachukua. It doesn't matter nani atachukua.